Mwiroreri witu thengiu muno ni tondu wa guthii na mbere na gutwirorera na mugeni wakwa ni arikitie gukinya hana gaikara thi tuona uria ekumaga ngari na ni ngwenda tumumenye na please uririkane kuhe subscribe yaku na ni ngucokia ngatho ni njitagwo Evangelist Macino Ngari na ni ngenete ni undu wa tha cia Ngai ni undu wa kuiguirwo tha ni Ngai ona riu ningi ugwa nyumbite ndatara ati mami tuti kindu arihire mamua mwiritu uyu akiaga kuriha no tha cia Ngai ngacokeria Ngai witu ngatho na riu ni tukumenya mugeni witu mwiritu muthaka muno ni muramuona na karibu sana Esther karibu sana wigwe wi muciĩ guku kwa githuri ni kia Nungari utoe rugano rwaku uciarĩirwo ku kana waciarirwo guo rugendo rwaku rukoretwo ruhana atia ni tukwenda ututarĩrie uguo karibu thank you mono Evangelist Nungari ni ngwihoya njarie na githweri hote gutarĩria wega okay you are most welcome thank you mono wa majina ni kwa jina langu ni Esther Nyakiuru Njuguna miaka ni 27 kuzaliwa nilizaliwa kama mtoto wa kawaida nilizaliwa hapa Embakasi Pipeline nikiwa sina shida yote ya mwili ingawa venye nifikisha miaka 7 shida zikaanza kuonekana za kutembea natembea nikianguka siyechezi kama hao watoto wengine nikaenda hospitali kadhaa nikaanza matibabu ndio naweza kujua shida ni nini daktari wa kwanza aliniambia nikosa protein kwa hivyo akaniandikia dawa za kunywa za protein na akanipea pia aina ya chakula ile nafaa kula ili nipate nguvu za miguu nikakula kwa muda kama mwaka miwili hivi hizo dawa za mwaka miwili na vile nilifikisha miaka 9 nikaenda hospitali nyingine ku seek another option ndio tukapatana na daktari wa mifupa akatuambia kwamba ile shida uko nayo ni ya mifupa na inaitwa muscular dystrophy na hii shida ni genetic problem kwa hivyo ile utafanya kwa sasa ni ujikubali kwa vile uko na ile unaweza kufanya ufanye kwa bidii yako yote hiyo ni kama kwa kusema kama ni kusoma nisome na kama ni kucheza nicheze kwa kiwango kidogo sio kama hao watoto wengine hiyo safari ilikuwa ndefu sana na ilikuwa ngumu kwa sababu sikuelewa ameniambia nini nijikubali na ilhali hakuna kitu chochote kimenitendekea sijagonjeka sijapatwa na ajali hakuna kitu nimekula ikaniharibikia kwa hivyo ilichukua muda mrefu sana kujikubali pia wazazi wangu hawakuwa wanaelewa hiyo ni nini kwa sababu ni kitu gani mimi ni first born kwetu na hakuna mtu ambaye ako na shida kama yangu huko kwetu familia yote pande ya baba na pande ya mama watoto wote wako sawa sasa ingekuwa mimi niko na challenge ya kwanza ukueleza majirani nini imekutendekea na saa hiyo ulikuwa how old nilikuwa miaka 9 sasa naelekea so ulikuwa unajielewa nilikuwa najielewa nilikuwa nacheza kama watoto wengine shule nayo sikubadilishwa kwa hivyo vile naendelea kukua ndio shida zinaendelea zikiongezeka kama ni darasa mwalimu sasa ameanza kusema tutaenda kwa field kucheza na watoto wengine lakini Esther baki darasani peke yake kwa sababu mwalimu anahofia anaweza enda kwa uwanja aanguke apate injury kisha mzazi naye akuje aanze kumlaumu kwa hivyo mara mingi wanafunzi wakienda kwa uwanja kucheza ama wakati wa parade nilikuwa nabaki darasani kwa vile hiyo shule muundo wa shule iko mingi zilikuwa upstairs na mimi sikuwa naweza kupanda upstairs kwenda unashuka chini kisha unapanda nilikuwa napanda moja moja kama vile mtoto anaanza kujifunza kutembea hivyo ndio nilikuwa naenda darasani
Pia jambo lingine likuwa ngumu, ilikuwa sasa mimi zile chakula nilikuwa nifai kula. Sasa nimebadilishiwa kutoka the normal food. Kuna unakula kulingana vile daktari amekuandikia. Na pia kukunywa dawa. Dawa nilikuwa naandikiwa nikunywe kila siku mara tatu kwa siku. Kwa sababu wakati huo pia nilikuwa naanguka sana kupata seizures kama mtu epilepsy. Zilikuwa zinanipata sana sana nikiwa mdogo. Na karibu kila wiki nilikuwa naenda clinic, unaenda unaangalia daktari anakuuliza umeanguka mara ngapi hii wiki. Unamwambia aidha mara moja, na ukianguka una kama unasahau kila kitu kwanza, kisha ukiamka ndio unaanza kukumbuka polepole. Pia kwa hiyo ilichangia nikaweza kubaki nyuma kimasomo. Kwa hivyo pia kimasomo nilikuwa na mara mingi nilikuwa nabaki nyuma. Tuition nayo inabidi uende tuition, lakini mwalimu ndiye anakuja nyumbani. Wa ilikuwa na hard time. Juu hata watoto wenyewe walistuka. Huyu alikuwa anatembea. Sahi anaenda na mikono. Natambaa stairs moja moja ndio ufike darasani. Kai. Lakini uzuri wa wanafunzi, kuna ule uwezi kosa rafiki. Mmoja hata mmoja au wawili mwenye ataelewa nini, anaelewa the changes zenye uko nazo. Kwa hivyo kulikuwa naye mmoja alikuwa ananisaidia kubeba the bag tukielekea nyumbani. Anatoa bag kutoka kwa darasa anapelekea wangu akiwa pale chini akinigoja anisindikishe kwenda nyumbani. Na pia asubuhi nilikuwa nasaidiwa na soja. Soja ananisaidia kubeba bag, anafikisha kwa darasa, kisha anakuja ananishikilia ni hadi nifike darasani. So uliendelea kusoma na kwa hiyo shule tu? Niliendelea kusoma kwa hiyo shule kwa sababu yule class teacher tulikuwa naye, teacher Miriam, namshukuru sana wa pale Lily Academy, alinishikilia sana. Hakuniachilia, alinielewa, na pia vile tu pesi yangu ya kusoma ilibadilika, aliendelea tu kunishikilia, na yeye ndiye alikuwa naarifu au walimu wengine na wanafunzi wengine. Anawarifu hata kama kuko na mabadiliko kwa Esther, bado yeye ni mwanafunzi kama nyinyi. Na alikuwa na sisi tangu totoni, tumeona akikua kwa sababu hii shule nilianza nikiwa pre-unit. Kwa hivyo nimekuwa na wao, walimu wamekuwa wamekiniona nikikua. Sasa imefika karibu miaka 11 hapo. Ingawa mashida ni mingi za mwili za movement, bado wananishikilia kutembea na pia kwa kusoma. Na hebu nikuulize, hii slowness ya masomo sasa, ni vile ulikuwa affected physically? Yes, I was and affected, psychologically. Yes, I was affected physically and psychologically. Na pia kunywa hizi madawa, pia unaona kuna kitu ingine umeweka ndani yako. Hukuwa umezoea. Sasa hiyo ni kitu ingine unakunywa, na pia hizi shiza unashinda ukianguka anguka, unaenda kwa uwanja. Hiyo stigma. Hizo stigma wanakuacha. Wanakutoroka. Wananitoroka. Sasa wakati tunaenda kwa parade siku moja, mwalimu aliniambia niende parade. Sasa ilikuwa kama kufunga mwaka ndio muende darasa hili lingine. Mwalimu akaniarifu ya kwamba niende parade kwa sababu ni parade ya mwisho. Na baada hapo sasa ni nafunga mwaka na kuna announcements kadhaa zenye ni muhimu, sio kama hizi zingine huwa ni kama weekly zenye utapata kwa prefect. Sasa mwalimu akaniarifu niende just for that one day. Nikaenda, akaniambia kwa hii parade kulikuwa na mali, kulikuwa na mti tu sio mrefu sana, watu wakianza kukimbia darasani wewe baki hapa kama umejishikilia kwa huu mti. Na nikaenda venye tu nafanya, baada ya matangazo ya parade na kila kitu, watu wote wakakimbia darasani, nikabaki tu pale pale kwa ile mti. Sasa vile watu wote walienda, nikabaki sasa mimi peke yangu. Ndio vile alienda darasani aka notice kuna mwanafunzi mmoja yuko. Sasa ilibidi ashuke darasani aache kufundisha ndio anikujia pale kwa parade. Na hiyo inaonyesha bado
anataka kunishikilia. Na bado anaamini kuna mabadiliko kwa sababu alikuwa ananihubiria, ananiambia kwamba usijali kwa vile mambo imetendeka, utatembea siku moja kama wengine kama vile imekutendekea, bado inaweza reverse utembee kama hawa wengine, kwa hivyo usiwe na shaka. Pole sana. Ni sawa. Hiyo ilikuwa tough, eh? Ilikuwa wakati mgumu. Kwanza ukiwa mtoto, na najua pia ili affect wazazi wako. Mkweli waliokuwa affected kwa sababu kila mtu ako na version yake. Au wazazi wengine wanakuambia mpeleke mtoto kwa huyu daktari, mpee hii, mpee dawa ya mitishamba, mpee. Na unajua ukiwa na mgonjwa, unasikiza ama ukiwa na shida. Mkweli. Ndiposa unaonaga usikacheke mtu umemuona mahali fulani. Ni shida imemples mpaka hapo. Na ni vibaya sana kwa wale watu huwa wanatake advantage ya shida za watu. That is very wrong. Na imekuwa safari ngumu. Imekuwa safari ngumu. Sasa ndio mwisho nilifika class 7. Mwalimu huyu aliona ya kwamba sasa wakati wa registration, unajua ukiregister mtihani na kule kwa NEC hawatajua wewe uko na ulemavu ama uko na shida fulani. Wataamini wewe unasomea shule kwa sababu uko sawa kama hao wanafunzi wengine. Naye huyo mwalimu class teacher huyo Lili akatueleza kwamba mtafutieni shule nyingine ili aweze kuandikisha mtihani wake akiwa shule special ya NEC exam. Wakati wa nilifanya class 8 ilisha mwaka uliopita. Sasa kaniambia it will be good you change your school. Si ati tunakufukuza, lakini ni kwa faida yako in the future, kwa sababu ukichaguliwa shule ambayo haina watoto walemavu na wewe kwa vile hapo umefikia tunaona shida za kutambaa, utakuwa na wakati mgumu kuingia shule secondary yenye ni ya si ya watoto walemavu. Akaturifaa kwenda Joy Town Primary School iko Thika. Nikaenda huko wakati wa class 8 kisha. Sasa ndio niweza kujoin the next. No, class 7 kisha ndio niweza kujoin. 8. Nikaenda, nikafanywa interview na nikapita nikakubalika. Kwa hivyo nilifanyia class 8 Joy Town Primary School for the physically handicapped. Baada ya hapo nikaenda Joy Town Secondary kwa sababu ziko Thika ziko pali pamoja, zimegawanishwa na ukuta. Joy Town Primary and Joy Town Secondary for the physically handicapped. Asa ukimaliza hapo unaweka unaenda secondary. Nijipata tu special hivyo. Nipata special hivyo. Na umnaelewa ya kwamba alizaliwa akiwa nomo, akawa mkubwa mpaka 9 years. Yes. Hii problem ilimshika akiwa 9 years. Tutakuwa na mama yake atatuelezea vile alielezewa ama vile aliambiwa ni nini, cause tunaweza saidia mzazi hapo. Ndio. Tunaweza saidia mama hapo. Shida tuliambiwa ni muscular dystrophy. Sasa niulize, ni kukaa ulikaa kabla hujatibiwa, is it treatable? Mtu anaweza tembea ikipatikana early stage? It is manageable. Yeah. Kwa sababu ni shida ya misuli. It is just manageable. Manageable in the means of unakunywa dawa. So unaandikishiwa dawa. Sasa from hapo, daktari ile kenye huwa anafanya ni kunipunguzia dose ama kuniongezea dose. Dawa zile natumia ni lifetime. Na sasa kula na aina ya chakula. You don't eat anything. Kuna nakula lakini with limitation. Yes. Like? Sasa unakulaga nini? Chakula tu ya kawaida. Just balanced diet. Oh. Just a balanced diet. Lakini sasa kama ni carbohydrate unapunguziwa sana kuliko kawaida. Kwa sababu ukiwa na shida hii ya misuli, hata ukifanya therapy, nikuwa naenda therapy, lakini the more hata unaenda therapy, hakuna mabadiliko.
shida iko kwa misuli. Hata ukifanya ufanye wasema upate nguvu, hakuna nguvu inaongezeka ama kupunguka, ni vile vile kwa sababu shida iko kwa misuli. Okay. Yes. Hebu nikuulize Esther. Yes. Sasa umeanza kutembea ukiwa mdogo na mikono, ukienda shule hivi. Sasa ukawa mkubwa, ukaanza ukatoka from lower classes to class 5, 6, 7. Sasa hizo tu unatembea na nini? Na mkono. Nikitembea kwa mkono nikipanda stairs. Ikifika ni mahali pa kupanda stairs. Huko kwingine nilikuwa nashikiliwa na mama mpaka shule. Ananishikilia mkono. Na saa hiyo hakuna kutumia wheelchair. Kwa saa hizo njua ndasa ni ile daktari tu anakuambia tembea, endelea kufanya. Ni kama kulikuwa na hopes. Yes. Oh. Yes, kulikuwa na hopes atarudi. Utatembea. Sio, nilikuwa natembea. Yes, na tiptoe. But labda ushikiliwe. Sasa labda nishikiliwe. Nilikuwa niambia sasa kuna hopes nitarudi venye nilikuwa hapo awali. Sasa ikifika nikupanda stairs ndio nilikuwa natumia tools. Mikono. Lakini kutembea ni tools. Kutembea natembea. Hukuwa unatembea hivi? Hapana. Nilikuwa nakanyanga. By the age of 9 years now. Yes. But sasa ukiwa hizo miaka zingine ulikuwa unatembea kawaida? Kawaida tu kama mtoto wa kawaida. Guys, sasa ika change tu. Hivyo. Change tu. Unajua sasa kuna vile unaona mtoto amebadilisha movement. Inaanza pole pole. Kama ni kuanguka, anaanguka tu, mnatembea tu, unaona tu amejiako. Mtu anakosa kama like balance. Yes, unakosa balance. Wow. Sasa, wazazi wengine hawataelewa kupigisha kelele kwambie huyu ameanguka. Amuka, urego hivi ati awe. Ukera, juu aerevi. Na ni ukweli, juu ulikuwa unatembea. Sasa labda hata anaona ni shule unakata. Kwanza ikekuwa ni boy child. Iye vita angekuwa amepatana nayo. Ikikuidhagia. We hapo wazazi, hapo wazazi lazima tuchunge juu. Tunaendelea kusoma by the way. Ukinotice any change ya mtoto wako, don't take it lightly. Chukua hatua, ufuatilie. For example, mama Esther angepuuza, amwambie enda shule, acha kujifanya. Si ulikuwa unatembea vizuri, saa hii unatembea hivi. Lakini I think mama yenu akaelewa. Na unajua hiyo hata kuanguka unaweza kuwa inaweza kuwa kukuletea shida because you can be harmed ukianguka, si ndio? Yaani upate shida ingine. Unajua kama hawa watu wa epilepsi, vile wanaangukaga, wengine hawakuagi na shida kubwa, lakini jua kuanguka anguka anguka, so inakuwa worse. Unapata injuries kwa miguu, kwa mikono. Injuries hata uko ndani. It's very dangerous sana. Na very risky. Tunaendelea kusikiza safari ya Esther, our beautiful, beautiful, beautiful guest today. Na ni mrembo, ni mrembo. So tutaendelea kusikia safari yake na umbali huu amefika. Nataka tuchukue break, then turudi tuendelee na story yake. Na niwafahamisha ya kwamba ukitaka mahali pazuri pa kupumzika, wewe na jamii yako, wewe na marafiki wako, ama labda uko na group of men or women or girls out or boys out pale Thika Greens. Unajua Thika Greens hapo golf club, hapo Thika Greens golf club, next exit, ingie hivi, next exit from Thika golf course, kuna hoteli mzuri sana inaitwa Capulas Boutique Hotel. Kabla ukule yenye unakula hapo, utarelax hapo kwa swimming pool, uswim like mimi upenda sana kuswim, na nakwambia utafurahia. Na Capulas Hotel wako na all facilities.
za meetings like conference halls wako nazo mingi, wako na mahali mnaweza meet hata hapo nje, parking nao ni kubwa. Na sile paki ya kuexpose gari yako, ati mtu anakuja direct anaona hii, na ni fulani yako hapa. Ni mahali mtakaa vizuri. Kwanza, kitaka kupeleka your family out, na yani for a short holiday, kupumzika hapo. I'm telling you, Kapilas Hotel, Kapilas Boutique Hotel is a home away home. Utasikia tu kama uko nyumbani, uko ushago. Unajua ile kahewa ya gishagi. Ile kahewa ya gishagi. I think tutaenda siku moja we spent there. Yes. Yeah. Si nitawezana tu na wewe. You can go for an out there. Na tulale. Eh, hey, tulale hapo. Hata na wewe the out. Tu tunapigia mamu na mwambia wewe uko huko. Tutaenda one of these weekends. Ni mahali pazuri sana. Asanti sana, asanti sana. Na sasa tunaendelea na kumsikiza mgeni wetu siku ya leo, Esther. Na hey, natumai ya kwamba you are learning. Unasoma kama mzazi, unaendelea na kusoma. So Esther, yes. Ilifika wapi ukaanza kutumia wheelchair? Sasa bado nikifanya class 8. Iko imeniingia kabisa. Nimekuwa mlemavu kama hawa watoto wengine wenye umepata hapo. Huko ulipata walemavu completely. Hao nilipata walemavu kabisa na wamejikubali tu vile wako. Hiyo nayo ikakugonga. Hiyo nayo. Hiyo ilikuhit. Nikaona, "Hey, kwani nimekuwa wacha nitumie hiyo jina. Kwani nimekuwa disabled? Hii shule ni ya wale watu hawatembei, wale watu hawaoni. Then mimi nilikuwa natembea. Mimi ninaona. Saa hii nimefika hapa, kwani sitawahi tembea?" Kama mtu wa kawaida ukajiuliza maswali. Alafu pia nikaona vile wanatembea, hiyo shule iko na ramps. Na kule nilikuwa Lily Academy, kulikuwa na stairs. Sasa huko nikaona mara ya kwanza kuna ramp. Unapata ramp ndefu kutoka dining hall paka kwa darasa. Sasa hiyo ramp ndio inatumika watu wa wheelchair kutembea. Sasa unaona venye anasukuma with much pride, ni kama amejikubali venye anasukuma wheelchair. Unaona yenyewe huyu hana shida yote, mimi ndo niko na shida. Sasa ilinichukua muda, ilikuwa kama stigma mimi kujikubali. Sasa nimeingia hapa kuinteract na wao bila kuogopa, kwa sababu nilikuwa naogopa. Hata vile unaona wengi wao pia walikuwa na prosthesis hii mguu ya kuongeza. Sasa akitoa jioni, unastuka. Oi guy, unaona sasa nini imetendeka. Asmchana nilikuwa naona ako sawa, anatembea saa hii, ana miguu. Sasa hizi ametoa miguu, ameweka kando na ameenda kuoga. Sasa mimi ilikuwa shida ngumu, shida kubwa sana kwangu. Na pia movement kutoka bucket, unaona mtu amebeba bucket kwa mkono na wheelchair anajisukuma, anafika kwa bafu, anaoga na anarudi. Na hebu nikuulize, hii safari yako yote from mahali uligojekea from 9 years, ulikuwa unaenda counseling? Hapana. Kitu unang'ang'ana nayo peke yako? Kiakili, kimawazo. Kimawazo tu. Wa. Hakuna sasa venye nilienda Joy Town Secondary. Venye nilimaliza hapo kaenda Joy, nikaitwa Joy Town Secondary. Hapo ndio nilipata counselor. Ndio sababu hiyo shule sasa, unaona sasa mmetoka hii miaka ya utotoni, mmeingia sasa mko adolescent, mkiendelea from 14 years to 18. Mkiendelea sasa, hapo kuna watu wakubwa, kuna watu pia wako na shida zingine za kwao nyumbani. Maana kulikuwa na counselor. Sasa hapo ndio nilipata mwalimu ambaye ni counselor. Akanieleza, nikamwelezea sasa mimi shida yangu from the start. Ndio sasa akaanza kuniongelesha polepole, nikaanza
hiyo mambo ya ulemavu ndio ikaanza kuchip in na nikaona the other side. Kwa sababu nilikuwa naona tu the bad side ya ulemavu. Sikuwa naona the potential, nilikuwa naona ah, sasa amenibadilishia maisha, sasa kila kitu ni kutegemea. Na sasa hizo huko unategemea mtu. Lakini sasa unategemea mtu mwingine akusaidie. Kama ni kubeba vitu inabidi uite mtu akusaidie kubeba bag, kama ni bucket inatafuta mtu akusaidie kubeba bucket kupeleka kwa bafu. Yani changamoto tu personal. Na sasa wanakusaidia pia ni wako special. Wako special lakini wamezoea. Wamezoea. Na wamejikubali. Ndio. Sasa wewe uko hapa hujajikubali. Hujajikubali, naona hii nayo sasa ni kama nimefanya mtu akue mjakazi wangu, ingawa mimi pia singependa au ati ni kama mjakazi amenisaidia, lakini yeye anafanya willingly. Lakini mimi niko na maswali mingi na mafikira mengi, mbona ananisaidia, mbona nisijisaidie mimi, na ninaona mimi niko sawa. Hapo secondary venue nenda counseling ndio nikajikubali kabisa. Na nikaona the other side of disability. Ingawa bado nilikuwa naanguka wakati mwingi, lakini ilikuwa imepunguka sababu ya madawa. Na pia madawa huko walikuwa wanatuwekea. Hivi ilikuwa inabidi kila asubuhi unaenda sick bay unapoa nanasi, kwa sababu hiyo shule watu wengi hutumia madawa na wangeruhusu mkae nazo kwa dormitory. Kwa hivyo mkoa mnaenda kwa sick bay, mnaacha nasi kila siku, kila wakati mkifungua unaendea kila siku, kila ile dosi yenye imeandikiwa na daktari. Kwa hivyo secondary walikupea counseling? Ndio walinipea counseling. Wako kwa the counselors wako shuleni ama? Ndio wako shuleni, pia ni mwalimu. Lakini wewe sasa vile ulikuja kujielewa na kujikubali, uliona counseling inakuaga muhimu sana. Sana. Sana, sana. Maybe hata hii counseling hii ulikosa ndio ili affect masomo yako. Ukaanza kurudi nyuma, ndio ulikuwa unajiuliza maswali, nilikuwa natembea, nilikuwa nafanya hivi, then kwani kumeendaje? So hiyo kitu ikaendelea kukuaffect. Paka, na unajua pia also your parents were affected. Juu wamepata mtoto. Mtoto anatembea up to 9 years, then yeye amechange. So ni kama mlikuwa watu wote wagonjwa huko. Sasa tulikuwa na shida tofauti. Mtu unajua anaona pande yake. Na ninajua lazima watu waliongea. Labda mama atatuambia. Aya, wale watu sijui nini. Guy. So sasa ukasoma ukamaliza secondary. Secondary. Mm-hmm. Baada hapo wheelchair nayo ulikuwa maliza, nilipataje wheelchair? Nikiwa huko secondary walikuwa mani advice tu niendelee kutembea. Sasa venye nilimaliza ndio waliniambia watanipea wheelchair. Babu, hiyo shule iko na kama workshop penye donors huwa wanakuja wanaacha wheelchairs. Kuna wakati huwa donors wakikuja na wheelchair crutches, prosthesis, mnapewa kama wanafunzi kwa hiyo shule. Sasa hii wheelchair, free wheelchair hii ya blue, ni ya kampuni inaitwa Free Wheelchair Mission. Ni originally ni ya wazungu wa kutoka America. Wao ndio huwa wanaunda wheelchairs, wanazileta shule, kisha nyinyi mnapewa according to your body size. Sababu wheelchair unapimwa, unafanywa assessment kwanza, kisha unapewa. Sasa hii yako ni ya kutoka siku hiyo? Sasa hii ni ya kutoka wakati huo. Nilienda nikapewa wakati nilitoka. Wakaniambia sasa umetoka nje, na huko nje hujui venye kuko. Mandhari huko nje iko na ni tofauti, sio disability friendly. Kwa sababu unaweza huko kwenu kuko na mawe nini, unatakuwa unatembea sana. Sasa tukupea wheelchair ili uweze kutembea zaidi kando na pale tu penye umejua, na uweze ku expand more, uende shule. Kama ni college utaenda, hujui college itakuwa aje. Sasa for easier movement, wacha tukupe wheelchair
to ease your movement and to make your life much easier. Kwa sababu kishindo ukiambia mtu nishikilie na vile naenda polepole sana hata kama nimetip tu. Watu wote wako na haraka wako na mbio. Hakuna mtu utapata ati kama ni college masaa yake imefika atakushikilia mpaka ufike darasani. Lakini ukiwa na wheelchair ni much easier atakusukuma mwenda darasani na msome pamoja. So Joytown secondary ulikuwa tu unatembea na tools nilikuwa na tip for the 4 years nilikuwa nasikilwa na marafiki ni kama kulikuwa na hopes sana zako kutembea kweli na maybe unajua tujui ya Mungu maybe siku moja utatembea na sasa do you walk unaua unatembea ndani tu kwa nyumba najishikilia hivi lakini sio nje sio past mali ya siwezi jishikilia. Sasa kama hapa siwezi tembea. Hapa ni ngumu. Na nikikushikilia ya nyasi kwa sababu ya nyasi. Kwa sababu na tip toe hivi. Naenda stop. Na ukinishika hapa ama nikushikilia. Hata nikishikilia kwa sababu inabidi unishike mkono hapa. So mguu yako kutoka wakati huo haujawahi kanyaga hivi? Hapana. Ilikaa tu hivyo. Ayaye, pole sana. Imekuwa safari gumu lakini in everything tunashukuru Mungu. Kweli tunashukuru Mungu. Sio wengi wamefika hapa ni pale nimefika. Hey, before tujue fenye huwa wewe unafanya, nataka sasa mama kuje na atuambie experience yake. Ilikuwa aje? Waliona aje, yani mtoto wao wamezaa mtoto amefikisha 9 years ako shule sasa all of a sudden hatembei. Sawa, na asanteni sana, nawashukuru sana. I think kifuani ya nogali. Sasa tuta change Gethorine into bracket kifuani ya nugari. Leo imebidi tuoge Kiswahili, kwa hivyo I think tunaenda another level na tunashukuru Mungu kwa sababu hii ina mipaka, haina boundaries, ni ya kila mtu. Aya, karibu sana mtazamaji wangu wa kifuani mwa nugari. Gethorine kia nugari we. Tumeenda Kiswahili, lugha ya taifa, na tuko na furaha ya kwamba sasa tuko na Mama Esther hapa. Karibu sana Mama Esther. Asante. Welcome. Asante. Kifuani mwa nugari. Asante. Gethorine kia nugari. Karibu sana, na tumesikia, kwanza ni kushukuru sana kwa sababu ya vile umelea Esther, wewe na baba yake. Mungu awabariki sana. Na sasa ametupatia story yake from kuzaliwa na vile aligojeka akiwa na 9 years. Na sasa nikuulize, salimia watu, uwabie majina yako, kwenu ni wapi, then utuwabie experience yako na Esther. Jambo watazamaji wa Gethorine. Kwa jina yangu naitwa Jacinta Wanjiku. Mimi ni mama wa watoto wawili, Esther na kijana mwingine anaitwa Timothy Kariuki. Kwetu ni Kiabu County, lakini saizi tunaishi Githurai. Esther ni mtoto wangu wa kwanza na ninashukuru Mungu kwa sababu nilimpata kama mtoto tu wa kawaida. Kama tu mtoto wa sikuwa na shida, nikiwa na mimba sikuwa na shida, nikimpata sikuwa na shida, nilipitia tu kwa hospitali nikapata mtoto wa kawaida. Nikamurea mpaka kafikisha umri wa miezi saba. Venye alikuwa kwa miezi saba, ndiye alianza kugojeka homa, sikujua ni kwa nini anagojeka. Alikuwa anagojeka zaidi hata kushinda wale watoto wengine. Tukienda kwa hospitali tunaenda kliniki kama kawaida, lakini akiwa na miezi saba
daktari ndio alianza kusema huyu mtoto amechelewa kutembea, amechelewa kuinuka kama wale watoto wengine. Sikujua kabisa kabisa ni nini alikuwa nayo. Akaendelea tukampeleka shule, akafikisha miaka ya kwenda shule. Pia kwenda shule alichelewa kwa sababu hakuenda na ule mwalimu wao. Alikuwa na group tu kama watoto wao. Mtoto wako na shida. Mpaka akaenda shule, wenye alienda shule akifikisha kitu miaka 7 ndio aligojeka shule. Shule nikaitwa na walimu wakaona afanye vitu kama wale watoto wengine akagojeka. Tukampeleka kwa hospitali. Haikuwa rahisi kwa sababu kitambo sasa alikuwa anatembea vizuri. Vizuri. Yeah. Akapatwa na akasemekana atembei. Na akawekwa kwa programu ya kwenda therapy. Mm-hmm. Daktari wa kwanza tulienda Guru Nanak. Mm-hmm. Akamufanya assessment, alafu akasema atutume kwa daktari mwenye wa kumfanyia assessment sasa ndio ajue shida yake ya daktari mwenye specialist. Mhm. Ndio ajue ugonjwa wake kabisa kabisa ni nani. Daktari huyo daktari anaitwa Oyati, ni wa watoto, anatibu na dawa. Kwanza anataka kujua shida ya mtoto ni nini. Tukakaa kwa program, akaenda akasema sasa hawezi tembea. Na sasa ako Guru Nanak. Ako Guru Nanak. Uh-huh. Akiwa Guru Nanak akupona, ndio sasa tukaambiwa tuende kwa huyo daktari anaitwa Oyati sababu ni specialist. Huyo anakuaga wapi? Anakuaga Nairobi. Oh, Doctor's Plaza. Doctor's Plaza. Okay. Sasa ni specialist wa hizo cases. Hizo cases mtoto akichange. Akichange. Okay. Mukaanza safari. Tukaanza safari. Mhm. Akatutuma naye wakati akasema hawezi sema kabisa kabisa ni nini kama hajafanya research zake, naye akatutuma Aga Khan. Aga Khan wakaenda wakamtoa nyama hapa kwa paja. Sijui waliita specimen, nao wakafanya research zao. Sasa walikuwa wanaagiu hii ugonjwa Esther ako nayo ni kama ugonjwa inapata watoto vijana. Kwa sababu Esther alikuwa msichana, sasa walikuwa wanaagiu kwa sababu wamepata huyo ugonjwa mara mingi, kwa hiyo umri ameanza kupata wa miaka 9. Miaka 9 mara mingi ni ya vijana kwa sababu walikuwa wanasema ni muscular dystrophy. Lakini daktari akasema wamweke kwa madawa. Yaani wamweke kwa wakafanya research yao na wakaona kweli ako na hiyo ugonjwa. Sasa daktari alituambia tuanze kukubali kwa sababu ataanza vile anaendelea kuwa mkubwa anaenda ku grow, ataendelea kuwa weak. Atakuwa na weak bones, muscles zitakuwa weak, muscles itakuwa weak na atakuwa na add weight. Kwa sababu kila kitu anakula, chakula yake inaenda kutani to a fat. To fat. Sasa inakuwa amamweka kwa madawa na pia anamweka dawa chakula ile atakuwa anatumia kwa diet fulani. Kwanza kama mafuta anachukua chakula aina mafuta mingi anamweka kwa boga kwa sababu mwili yake everything hata akikula machungwa percenti kubwa ina turn to fat. Ndio saa zingine unaona ako mkubwa. Sasa hiyo jana imekuwa. Hebu nikuulize. Mm-hmm. Sasa huyu mtoto wenu amechange. Mm-hmm. Na niye first born. Mm-hmm. Bwana alikubali, ali accept. Ama mlianza kuvurutana? Hatukuwa tunavurutana kwa sababu hata yeye alikuwa na shida ni nini inaendelea. Mm. Sasa kila mtu alikuwa kwa class. Mimi nimeshindwa mtoto kwa nini atembee sasa tukienda kanisa unaona watoto walika yake yeye afanye venye watu walika yake anafanya. Na alikuwa anafanya. Sasa unagongwa na shock. Ukienda shule unaabua ako na limitation. Kwanza kama darasa yao nakumbuka darasa ya class 2 ilikuwa juu ikabidi warudi chini. Mhm. Amesomea shule akiwa chini hata watoto wengine hata shule sasa tulikomparate watoto yani walimu na sisi wazazi babake hata yeye akuelewa ni nini inaendelea. Lakini hata tulisuka unaambiwa na mwalimu mtoto wa tebei. Sasa babake hakuchange. Hata yeye alikuwa anataka kujua ni nini inaendelea. Kwa sababu mtoto alikuwa tebei na anatembea. Sasa huyu mtoto imeonekana sasa ulipata mzigo mwingine haukuwa nao. Ulikuwa unafanya kazi? Nilikuwa nafanya kazi. Ehe, kuliendaje? Sasa ile kazi nilikuwa nafanya inabidi kwanza uache uconcentrate na mtoto. Guy. Kama ni daktari unaanza by the way hata sijakwambia daktari huo after hiyo nini zake alitutuma Kijabi. Akasema sasa Kijabi tutakuwa tunaenda inaitwa
kufanya mazoezi. Kuna siku zenye utakuwa unaenda mazoezi therapy. Unaenda therapy, unaenda therapy kijabi. Kijabi sasa inabidi unaenda mara mbili kwa wiki. Na ni pesa. Na ni pesa. Na nimeona huku ni Gurunanaki ni ya pesa. Nimetumwa Dr. Prasa ni pesa. Aga Khan ni pesa. Akumkuwa mume plan. Sasa hiyo ile hatukuwa tunafikiria kama kuplan ama kukosa kuplan kwa sababu nia yetu kabisa kabisa hata sisi tulikuwa hatukubali atatembea. Kwa sababu alikuwa anatembea. Unaona alikuwa. Ndio hata nasema hii mambo yote imewapata kwa ghafla. Amkuwa prepared. Hapana. Sasa imebidi umeacha kazi. Kazi lazima nikiacha ndio nikae na yeye hivi kwa hivi. Na shule sasa school bus ikakosa kumbeba. Amekuwa mzigo. Haya, hakuna mtu wa kumpandisha. Kulikuwa na basi kubwa. Naye mwalimu wa shule hiyo hata naweza mshukuru kwa sababu venye aliona kuna mtoto. Esa alikuwa mwerevu. So ikabidi a change gari, atafute kanisa kadogo. Akatafuta Nissan, akatoka kwa basi. So Esther alikuwa lazima agoje Nissan. Na Nissan ilikuwa watoto wadogo. So alikuwa akibebwa na watoto wadogo. Kila mtu alikuwa mese kwa sababu shule wameanza sasa kuadopt na yeye. Sisi lazima mimi lazima nigeacha kazi. Kwa sababu sasa siku ya kwenda clinic therapy. Wewe mwenyewe umechoka, mtoto amechoka. Hata ukitoka therapy leo kesho huwezi fanya kazi. Analia anaumia. Hatukuwa tunaelewa nini. Kila mtu alikuwa anataka atembee. Hata daktari alikama alikuwa anamlazimisha atembee. Hata daktari alikuwa amesema atafanyiwa thera, atafanyiwa surgery akatwe hii mchipi. Hii ya hapa hii. Akatwe ndio miguu ikae chini. Sasa venye tulikuwa tunaendelea daktari mwingine akasema hii si kitu ya akifanyiwa operation akikanyaga ataanguka na nyuma. Sababu hii miguu venye anakanyaga sababu ina balance. Ana balance. So mkimforce sisi wasazi, daktari, mwalimu, hakuna mtu alikuwa anaelewa ni nini inaendelea. Lakini ile kitu ya muhimu, Esther hakuwa anaelewa ni nini inaendelea sababu alikuwa mdogo. Kwa hivyo ilikuwa tulikuwa na wakati, hatukuwa na wakati mgumu sababu mtoto hakuwa na maswali mengi anauliza. Lakini sisi tulikuwa na maswali. Babake na yeye alikuwa anaenda kazi za bali, ilibidi aache. Alikuwa anafanya kazi Mombasa, ikabidi aitishe transfer akuje Nairobi. Kwa sababu sasa huyu mtoto hakuna mtu anaelewa. Sisi wawili hatuelewi. Ukiuliza watu wanaanza kuongea. Sasa watu nao wanaanza kuongea vitu zao. Mambo zao yenye hawajui na wenye. Wengine watakwambia amerogwa. Wengine watakwambia ni kifamilia. Kwanza familia wa karibu hivi. Alikuwa anakuja anapitia kwa babake. Anasema tupeleke mtoto akaombewe na usiambie mamake. Sasa inaonekana kama mimi unaona sasa kumeanza kuwa na gapo, mimi ndio sitaki mtoto akaubebe kwa sababu mimi niliambia watoto kama mtoto daktari ametuambia alitukadisha chini na akatuambia this thing is generic. So the more anaendelea kuwa tulikuwa tu hata daktari anaanza kutupulipea Esther kuna wakati utafika atumie wheelchair. Watu wale wako karibu na wewe kifamilia hizo hawataki kuamini. Hawataki kwa sababu wewe ndio ulienda therapy na ukaambiwa na daktari the more anaendelea kuwa mkubwa ataendelea kukaa chini. I think pia walikuwa na laugh. Unajua sasa pia wao waligojeka. Mtoto wetu alikuwa anatembea. Unajua saa zingine tunagombesha mama unaonaka kama ana neglect huyo mtoto. Na niye huyu anaenda kwa daktari. Na pia ni vizuri kufuata maagizo ya daktari. Na maombi pia ni mzuri. Hawangekuwa wanampeleka kisiri. Mnaomba na mnaamini Mungu. Juu si hata Yesu alikuwa anatenda miujiza. Hata tumeona miujiza ikitendeka. Na unaweza amini Mungu. Hatujui vile Esther huwa anaambia Mungu. Na siku moja ajipate amesimama. Hatujui mambo ya Mungu. Ni mzuri sana. Lakini na pia kuna ile kukubali ndio uhili. Ukitaka uhili wewe ndio daktari alikuwa anatuambia. Wewe ukiwa mama wewe ndio mama na ndio daktari. Wewe uko daktari wako na daktari wa mtoto. Ukionyesha mtoto bado anaendelea kuwa usimsupport unaona kama kwa matibabu sana unagojea atembee. Utagojea atembee na usipompeleka utampoint. Utampeleka shule, utampeleka ije bado unagojea apone ndio labda aende shule. Na unajua Esther ametobia. Unajua wewe umetobia huku aku anaongea. Hiyo kitu ilimukura ametuelezea.
ili mkuu kwanza vile akua, alikuwa anatembea, sasa ameanza kutembea na mikono stairs shule. Wacha kwanza tumumpeleke Joytown apate watu. Sasa akaanza kujiuliza, kwani sitatembea vile nimeletwa huku, watu wako na wheelchair na nini na nini. Na ni vizuri ya kwamba sasa hivi tunaongea amejikubali. Alijikubali. Na unajua ametuelezea kwamba Joytown Secondary ndio alipewa counseling. Yes. Na akajikubali. Na counseling ni muhimu sana. Sana sana. Unajua kama huyu angepata counseling akiwa from that age of 9 years. Haingemuaffect. Labda hata daily, hata sio labda ndio ilifanya masomo ikarudi chini. So above all tunashukuru Mungu. Sasa umeacha kazi. Ni mashida gani sasa hapo katikati? Ni changamoto zipi umekuwa ukipitia? Changamoto ni mingi, sababu kama ufanyi kazi na kuna mtoto ameingia anahitaji madawa inakuwa ngumu. Kwa sababu ukigojea sasa kama babake, mimi nikifanya kazi tu, saa zile nilikuwa nafanya kazi tulikuwa tunasaidiana, najua mshahara wake itakuja date 30. So before tarehe moja na date 30 akukosi pesa. So wewe ulikuwa umeajiriwa? Ulikuwa unalipa? Yeye ndiye alikuwa. Na wewe ulikuwa unafanya biashara? Mimi nafanya biashara. Okay. Sasa hii biashara yetu kabla hii mshahara ikuje tukigojea pesa za nyumba na pesa za shule, mimi nafanya fanya kazi. Yo. Sasa venye nimeacha kazi, sasa bado imekuwa ya mzee. Sasa pesa ipi katikati kutoka date 1 mpaka mshahara kama haijakuja, hakuna pesa inaingia. Mnateseka. Na kutoa ni mingi, sasa imekuwa mingi kwa sababu huyu mtoto ile ile dawa anatubia, sijui kama amekuambia. Ametubia dawa ni lifetime. Lifetime. Aliwekwa ada kwa Tegrito. Hiyo wakati aliwekwa Tegrito, Tegrito moja ilikuwa 40 bob. Na anatumia dawa mbili. Hiyo ni 80 shillings per day. Hiyo unedwe Tegrito. Hiyo ni aina ya dawa. Oh. Yenye huwa inatumika na watu wa epilepsy wenye huwa na. Oh. Oh, nimeelewa. Kwanza sababu aliagukia shule. Kitabu tujue ni nini inajua, sasa akaekwa kuanzia miaka 9 mpaka saa hizi anatumiaga tembe mbili per day. Wakati huo ilikuwa 40 shillings. Sasa ni very expensive. Juu ndio unaona kwa watu wengi wa epilepsy. Na nilipeleka mjadala katika bunge ya Kiambu kuhusu hizo dawa. Wapewe free. Na ikapitishwa, but haijafanywa, haijakuwa bill. Dawa. Kama saa hizi tuko na ye, na wewe anatumianga bili per day. Okay. 60. Afadhali akose chakula. Na akose guo na hizo dawa asikose. Akikosa kutumia siku mbili, daktari anaenda anatuambia huyu mgonjwa Esther akukunywa dawa for 2 days. Guy. Hata yeye anasikia kiu dawa. Oi guy yaro muhonia. So sasa hapa Esther the firstborn. Hii kwanza imewapiga shoko wewe na baba yake. Mlirudi kupata mtoto mwingine? Nilikuwa na katikati ya Esther nilikuwa na mimba nyingine. Fortunately nikapata twins, boys. Unfortunately hawaku survive. How old? Waliachana na 7 days. Nilikuwa na vijana wawili mapacha, nikashika mimba ikakaa. Sasa nilikuwa na miezi 8. Nikaenda hospitali, nikakaa hospitali for 3 weeks, alafu sasa wakasema hiyo mimba siwezi shikilia. Nikafanyia operation watoto. Wakasema hawako machua. Organs mingi kama lungs, heart, sijui kidney. Moja wakakaa 6 days, huyo mwingine walikuwa tu kwa nasari, huyo mwingine akakaa 7 days. Ngai. Pole. Aiyaiyaiya, that was, huyu akiwa na age? Hawa alikuwa na age 7 hivyo. Alafu sasa after hivyo nikakaa, nikaheal, hiyo sababu ilikuwa operation, nikaheal, nikapata mimba nyingine sasa after 10 years. After 10 years ukaheal. Hata hiyo sasa uko na uko like uko affected double. Kuna huyu Esther wako? Then umepata wengine wameenda? Na hii safari mnaenda pia na baba yao? Ni ile advantage tulikuwa nayo. Zile hospitali tulikuwa tunapata madaktari wazuri. Ukiambia mtu kwenye umepitia anakusikiliza.
Na akikusikiliza anakwambia yani mnaperekana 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 mpaka na wewe mwenyewe unakuja unajikubali. Huu haikuwa rahisi. Ukipata mtu wa kukushika mkono hata kama uko na mashida, babake namshukuru sababu hakuna wakati mmoja alikuja akasema hata watu wakiongea na huko nyuma. Yeye hakuna wakati alikuwa anasema wewe utaenda ama kwenu huko, yeye anakuja anasema watu walikuwa wanasema nini na yeye ana nini namwambia na mimi nilisikia hivyo. Mnacheka tu hiyo maneno inaisha. Hamtaki kuongea sana. Hey, sasa Mungu akakujalia ukapata mtoto mwingine. Nikapata mtoto mwingine kijana. Nikafikiria safari imeisha. Mambo imekuwa. Sasa mambo ni sawa. Nakumbuka hata nikiwa na mimba hiyo nilikuwa naambia baba sasa muka akina baba Esau baba akina mzee. Nikaenda nikamuuliza sasa nikipata kijana na nilikuwa na vijana wengine mapacha na wao ku survive. Huyo kijana nitamuita na nitulivurutana sana na baba. Esther, your father in law. My father in law kwa sababu nilikuwa nataka kujita huyo mtoto baba yako. Nilienda na nikajua nikafanya scanner nikajua ni kijana. Sasa ndio tulikuwa tunaye nikamwambia sasa nilipata vijana mawili na katika mila na tamaduni akaniambia hawa watoto wa kutoka hospitali. Nilikuwa nafurahia nikajua huyu mtoto sasa nitamuita babangu. Huyu hana shida. Huyu mashida iko pate hivi. Mashida imeni. Unaona kale ka kitu. Oh, kale ka kitu kwa kakuigia. Ah, wale watoto nimenemu pale. Oi. Kuna shida nikachua sasa si huyu ni Esther. Na wale walikuwa sasa kama baba yao na brother. Na brother yake. Tukaji sana nikamwambia sasa huyu atakuja pade hii. Nikaambiwa yedagi wao watoto hawakutoka kwa hospitali. So hawakupewa majina. So hata kama ni kijana atanemua padia haikuwa na shida. Tukakaa na Timothy. Timothy na yeye akaanza kubehave kama Esther. Kuna venye watoto kutaba. Timothy na yeye akutaba. Instead ya Timothy kutaba alitembea hivi. Akiwa kwa nyumba. Venye watoto wanaanza kukua. Timothy